Halo bro, ni aje? Ah, niko poa. Uko wapi? Uko wapi? Lang'ata? Ah, mtu wangu. Yaani uko Lang'ata tayari unazikwa? Ai bana. Sasa unazikwa aje hivi? Yaani umekufa tu na hata wezi niambia? Ah, bro mazee, haufanyi poa. Haufanyi poa. Okay, after party ni wapi? Tunaenda kukula wapi sasa after umezikwa? Oh. Haujakufa? Oh, sawa, pole. Oh, wacha ndakupigia basi. Aya, kwani watu hataki? Anyway.